Tazama kwamba ni Faisali ambaye aliyokuwa Yanga na msimu ambaye yuko Azam amebadilika sana. Ni kiungo ambaye yuko nzuri sana. Faisali ni kiungo ambaye anapiga pasi, anaachia mali, lakini vile vile Faisali ni mbaya sana ambako anakuwa ndani ya 18 ya boxi. Kwa naweza nikasema katika vinyang'anyiro vya viungo washambuliaji kwenye msimu huu utakapotamatika, natamani kumuona Faisali Feitoto, natamani kumuona Stefan Aziziki pamoja na Halidi Aucho. Ni viungo ambao of course wamekuwa na best performance kwa msimu huu. Na nikizungumza kwa namna gani, unaweza kanizungumza kwamba kwa nini sijataja kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa, hata wachezaji namna wanapocheza, mentality yao ukijaribu kuwatazama zimekuwa ziko slow sana. Mwamba Lusaka Triple C Chama ambaye ndio wanamtegemea Simba kuwania kinyang'anyiro cha kiungo bora, msimu huu namba zake zimekuwa chini zaidi, lakini vile vile namna wachezaji wake umekuwa hafifu sana. Lakini vile vile nikirudi hapo kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Sedonti Banzokiza naye namba zake sio na mazuri. Kwa hiyo nimezungumzia kwa upande wa kuwaona viungo kwa upande wa Yanga pamoja na Azam kutokana na performance nzuri ambazo wamekuwa nazo. Lakini licha performance nzuri ambazo wamekuwa nazo, je, performance yako ambayo umeonyesha katika timu yako ipo katika level gani, au timu yako imekuwa ipata matokeo namna gani katika mchango ambao umeonyesha? Kwa hiyo Faisali amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya kikosi cha Azam FC, na mchango wake mkubwa ambao amekuwa nao ndio unaifanya unaiona Azam katika nafasi ya pili katika msimu wa ligi kuu soka la bara. Lakini vile vile nikirudi kwa upande wa Young Africans, kwa upande wa Stefan Aziki ndio top scorer mpaka hivi sasa, ndio anaifanya timu yake iendelee kushika nafasi ya kwanza kwenye msimu wa ligi kuu soka la bara. Lakini vile vile Halidi Aucho amekuwa kiungo ambaye ni bora sana, mimi namuitaga ni Mr. Yanga, amekuwa na best performance kwa kweli. Kunaweza nikasema ni namna ambavyo Faisali mechi ambazo zimebasalia tano kuendelea kujitoa zaidi. Kama ataendelea kujitoa zaidi Faisali, tutegemee kumuona akichukua tunzo ya kiungo bora. Kama hatachukua tunzo ya kiungo bora, basi anaweza akachukua tunzo ya top scorer ligi kuu soka za bara kutokana na performance ambayo anaonyesha ndani ya uwanja. Sawa, tuangazie Wekundu Msimbazi Simba Sports Club na wangu dimbani hivi sasa. Na kipindi cha pili kimekwisha kuanza. Kipindi cha kwanza kimemalizika kwa Simba kiweza kuondoka kifua mbele kwa bao moja kwa bila. Bao la Sadio Kanuti. Ni kama namna fulani hivi kikosi cha Wekundu Msimbazi baada ya ujio wa mwalimu Juma Ramadhani Mbunda maarufu kama Super Sub, kimeongeza kitu ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi kulinganisha na mchezo wa leo dhidi ya Tabora, ambao Tabora anaonyesha wazuri sana katika nafasi ile ya ligi Tanzania bara. Juma Ramadhani Mbunda